Harambe! Harambe! UDA! UDA! Leo sina mengi ila nitasema matatu tu. Moja, nimekuja kutangaza mwisho wa matapeli Mombasa County. Tunasema hivi, wale wote waliokuwa wakicheza na maisha ya wana Mombasa, safari yao ya kuondoka na kuhukumiwa imefika. Hawa matapeli, political conmanship ya hali ya juu ambayo imekuwa ikileto hapa Mombasa County, tutaizika katika kaburi la sahau. Tuko pamoja? Tuko pamoja? 2013 walikuja hapa wakasema mtusaidie na kura, mkitupatia tutafanya Mombasa. Leo ati Mombasa itakuwa Dubai. Leo Mombasa imekuwa Karioko. 2017 wakakuja hapa tena. Safari akakuja na jina ya Sultan. Akasema mkitupa kura, yeye na baba yake watatupeleka Canaan. Badala ya kutupeleka Canaan, wakauza bandari ya Mombasa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Tukapambana nao sako kwa bako katika bunge la taifa. Nikaleta mswada ya kumfuta kazi waziri wa uchukuzi James Masharia kwa kuiba bandari ya Wapwani na kuipeleka Naivasha. Wale wabunge wote wa ODM ambao Junet alituambia ni ng'ombe, badala wasimame na sisi, walisimama na wale, wakapewa pesa, wakauza bandari yetu ikaenda Naivasha. Safari hii mutatuchagulia wanaume, musituletee mabinti wanaume katika bunge. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Leo nataka kutoa declaration katika uwanja huu. Kitu chochote, mtu yeyote anayehusiana na Ali Hassan Joho aende nyumbani. Tuko pamoja? Wangapi wako pamoja na sisi? Pili, handbag zote. Hapo tuswali tunaiza handbagi. Handbag zote za Ali Hassan Joho, wakianza na Suleiman Shahbal, Abdul Samad Sharif, Ali Mbogo, safari hii hamutatumiwa kutuchezea shere. Tutapambana na nyinyi vile tulifanya Nyali. Finali ya Mombasa itabaki na wana Mombasa. Harambe! Harambe! Nimemusikia baba akisema atapatia watu ambao hawana kazi shilingi 6,000. Sasa tulia, tulia. Wacha tufanye hesabu pamoja, sawa? Shilingi 6,000 kwa mwezi moja kwa siku. Siku moja unapata shilingi ngapi? Mia ngapi? Hata mtu wa mjengo hapati 200. Raila Odinga ametumia Wapwani kwa muda mrefu. This is the time to call him out. This is the time to tell him that enough is enough. Miaka na mikaka tumekuwa tukipiga kura kwa sababu ya vyama. Safari hii nataka mpige kura kwa sababu ya mabadiliko. Safari hii nataka mpige kura kwa sababu mnataka hustlers wakae meza moja na matajiri. Safari hii tutapiga kura kwa sababu hawatatuua tena.
We shall not, we will never allow them to kill us again. Tutawaambia katika ile kauli mbiu yetu that there is nothing for us without us. Watakuja hapa na tibim tialala. Hiyo upuzi imepitwa na wakati. Hiyo upuzi imepitwa na nini? Hassan Ali Joho. Nataka kumuambia hivi, 2018 nilimuambia kiti cha urais sio nafasi ya chifu Maganyakulo. Eti Hassan Ali Joho anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo si ni bangi? Hiyo si ni bangi? Ni bangi mingi. Labda awe rais wa Katerina ama Alikiba kule Tanzania. Harambe! Harambe! Safari hii hatutatawaliwa na wajinga. Safari hii tutatawaliwa na mashujaa. Ndio maana kule Nyali tunasema tusikubali akili ndogo kutawala akili kubwa. Eti Joho anataka kuingia ring na Ruto. Ataweza? Ataweza? Yeye mwenyewe kidogo, eh? Ataweza? Ataweza? Kalonzo anaweza? Kalonzo anaweza? Mudavadi anaweza? Mudavadi anaweza? Raila anaweza? Ati nini? Eti nini? Eti nini? Tuimbe wimbo. Tuimbe wimbo. ODM hatuendi tena. ODM hatuendi tena. ODM hatuendi tena. Kuna matapeli wengi. Tuimbe pamoja. Tuimbe pamoja. ODM hatuendi tena. ODM hatuendi tena. ODM hatuendi tena. Kuna matapeli wengi. Tuko pamoja. Harambe! Harambe! Wangapi watampigia kura William Ruto? Mnasema ukweli? Tukule kiapo. Tukule kiapo. Haya, inua mkono wa kulia. Inua mkono wa kulia. Sema mimi. Mwana Mombasa mzalendo. Na hapa ya kwamba 2022 mtampigia kura William Ruto. William Ruto. William Ruto. William Ruto. Kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Ewe Mwenyezi Mungu, tusaidie. Assalamu alaikum. Aya.